tunataka kuhakikisha kwamba hii kazi ya ujenzi wa manyumba, manyumba ambayo mwananchi anaweza pia kuishi na ku kwa bei nafuu. Na nyinyi sasa ndio trial, kwa sababu hii kiisha vizuri ndio tunataka iwe example ya zile tutajenga katika sehemu zingine za Nairobi, Mombasa. Na tukiweza kuanzisha namna hii, mnajua pia hii ni kazi. Wakenya wapate kazi. Kwa sababu watu watakuwa wakijenga, hiyo ni kazi. Tumesema ya kwamba mambo kama milango, mambo kama locks na mambo mengine kama haya itengezwe hapa. Sini namna hiyo? Wananchi wetu pia wapate kazi hiyo. Sini namna hiyo? Kwa hivyo tutakuwa tukija mara kwa mara, si ndio? Na msisahau kuchukua huduma namba. Si ndio? Mumechukua huduma namba? Mumechukua? Au mnataka niwaletee hapa mchukulie hapa? Haya, wewe RC, kesho asubuhi wakuwe hapa, wale ambao hawajachukua wapate hapa. Sawa sawa. Sini hivyo wenzangu? Watakuwa hapa kesho asubuhi, yule ambaye hana achukulie hapa. Sawa sawa.